kiroho kwanza katika Yohana 5 mstari wa 77 unasema ya kwamba ni lazima uoshwe kwa damu ya Yesu. Ni lazima uoshwe kwa damu ya Yesu. A few moments later. Yeah, yeah, man. Say that again. Ise uzembe na lazima iwaweze kabika kwa blame na kajongeze wazeze. Shika ziko kwa mabrana. A few moments later. Hey,